Kitanzania, Wasafi wanaanzisha programu ya michezo ambayo sisi serikali tunaiunga mkono. Naomba tusichanganye vitu vingine, mambo mengine ni pangeni kesho tukutane, nipo bado sendo Dodoma. Kifupi tu Diamond leo amezindua programu ya Sports. Ndio. Umeionaje kifupi baada ya kuzinduliwa? Ni kitu safi, nawapa kongole. Zeta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya michezo. Ni kitu kizuri sana. Sio mchezo wa mpira tu, michezo yote. Ndio kama unasikia kuleta Simba, Simba, Simba. Taifa linatambua, linatambua mchango wake mkubwa. Na wengine waige, bado tunahitaji ushindani mkubwa. Imeleta wanahabari wa mahiri katika nchi. Nikikutajia majina hapo mwenyewe utakubali. Sasa hii italeta ushindani mkubwa, wengine wakae sawa huko. Wasio kukimbia na watazamaji. Kwa nao watazidisha weledi na huko wanaeleza. Hiyo ndio tunachotaka, ushindani wa hali ya juu nchi. Itakuwa si media zingine ambazo labda hazijaweza kufanya vitu kama ambavyo anafanya Diamond na Wasafi. Ndio ni hivi tu. Wanashindano ya maendeleo. Wala sio vita. Ni mashindano ya maendeleo. Wewe unavyozidi kupata watazamaji wengi na wasikilizaji wengi, na ndio unalofanya sisi serikali tupata fahari. Leo mimi nimetoka Karatu kuwahi hili tukio kwa tunaliona la kitaifa. Kwa nini? Kwa sababu wa vijana wameweza kuonyesha kwamba wanaweza. Na wengine wafanye hivyo hivyo.